sijui namna ya kuanza. Okay. Labda tunapaswa kama kawaida tunapaswa kuendelea kama kawaida. Naweza kusema kuhusu kitu ajabu ambacho nilifanya na AirBnB juzi. Kwa sababu tukifika hapa nyumba hii, mwanzoni kulikuwa na shida nyingi na chumba chetu. Kwa mfano, kwanza hakukuwa na maji ya moto. Pili, kulikuwa na kitu kingine lakini nimesahau. Na kwa hivyo nilianza kuwasiliana na Airbnb. Nilimwambia ingawa tulilipa na najua tunahitaji kulilipa muda wa wiki moja angalau. Tukiamua kubadilisha nyumba yangu tunaweza kufanya nini? Na halafu sikujua, lakini mtu kwenye Airbnb aliamua kuwasiliana na mmiliki ya nyumba hapa. Halafu alimwambia kitu tofauti. Alimwambia tulitaka kufuta bila kulipa kitu chochote na kuondoka. Fikiri ilikuwa ajabu sana. Nimehasirika sana. Halafu miliki ya nyumba naweza kuelewa kwa nini, lakini alisikitika kidogo na alituambia tunajaribu kurekebisha kila kitu. Najua lakini ni ngumu kidogo kwa sababu nyumba ni ngumu kidogo. Kila mara ninahitaji kuwasiliana na huduma ya Airbnb. Ninagundua kuna tofauti ya utamaduni mara chache. Sana kwa sababu watu kwenye Airbnb siwezi kujua wanatoka wapi. Mara chache kama kila shirika mtandaoni, watu kwenye shirika kwa kawaida wanafanya kazi kwenye sehemu tofauti nyingi sana. Ulibadilisha kitu? No, okay. Mtu alikuwa anajaribu kunipigia simu. Okay, sawa. Kwa hivyo kwa kawaida watu kwenye Airbnb wana jinsi ya kurekebisha shida kama hii. Inaonekana kuna orodha na wanasoma orodha hii. Wanafikiri lazima kufanya nini, halafu wanafanya bila kufikiri zaidi. Kwa hivyo ninafikiri ni ngumu sana kuwa na orodha ambayo
suitable kwenye Nzuri zaidi. inafaa kwenye kila sehemu. Ni kweli sana. Alafu siwezi kusema kuwa wale katika shirika ya AirBnB hakuna jinsi wanavyoweza kuwa objective kwa sababu wao Nimetambua kitu kicheshi sana ni kwangu ni ngumu sana kutumia Kiswahili tu, lakini kwako inaonekana ni ngumu pia. Kwa sababu mara chache umezoea kutumia lugha nyingi mara moja. Kwa kawaida Muda wote. Kwa kawaida kwa maisha yangu mimi huchanganya ndimi kila siku. Sasa saa zingine sana sana nikiwa nazungumza na mtu sana na kwa kisa ya kusisimua nitajipata kuwa ninachanganya ndimi kila wakati. Na inakuanga ngumu sana sana nikifunza katika darasa la Kiswahili kwa sababu mimi hujaribu sana nisichanganye, niweze tu kuzungumza Kiswahili peke yake, na inakuanga ngumu kwa sababu nimezoea kuchanganya. Hata pale ninapowasiliana na rafiki zangu mimi huchanganya kila wakati. Na mimi pia. Sana sana nikizungumza na wazazi wangu na ninafikiri kuhusu hii kwa sababu niliwaambia mara ijayo nitarudi nyumbani baada muda wa miezi mitatu takriban. Niliwaambia lazima wawasiliane na mimi kwa Kifarsi tu. Lakini mimi najua itakuwa ngumu sana kwa sababu tumezoea kutumia Kiingereza. Kwa hivyo itakuwa kitu kicheshi sana sana mwanzoni. Lakini nilitambua ni muhimu sana kwa sababu kusema kweli ninaogopa. Ninaogopa baadaye. Sitaki kufikiri baadaye. Ni kitu ambacho nilitakiwa kufanya kwa kitambo. Nimekupata. Nimekupata.